kuona CEO, kuona mama dago, kuona ofisi ya gavana, kuona wakilishi wetu wa soko sako, kuona wakilishi wetu hapa, wale wanasimamia hapa vile hii soko ilikuja hapa. Na tuko na watu wetu kutoka Kibira na Madhare, wale walisema sike hapa soko ingie. Asanti. Mimi niko na furaha nikiongea hivi. Kila mwaka nilikuwa nafanya harambee mtoto akienda shule. Lakini kwa miaka 4 Odeda aliingia hapa Nakuret. Niko na furaha hata ninanona kwa sababu mwaka uliopita nilipiga kura, mtoto wangu alikuwa amepita, alikuwa anaenda college. Sikuwa na shilingi moja ya kumpeleka shule. Lakini nilifika mwezi wa 9. Ninashukuru msichana huyo anaakilisha hapa. Nilienda kwa ofisi yake nikamuuliza msichana wangu, ninayetaka hapa pesa kidogo kidogo na mtoto wangu amekwama, nifanye nini? Aliniambia finish. Usijali, wacha nikuangalie akaunti yako iko na pesa ngapi. Hajaangalia akaunti yangu na akaniambia finish. Tafuta garanta. Ambapo nakushukuru kwa garanta yangu. Toya, nakushukuru kwa garanta. Mama Helen, nakushukuru kuniongelesha. Kusema ukweli, mtoto wangu nilikuwa kesho usiku ya mwisho. Mwalimu akaniambia, "Mama, ulikuwa wapi?" Nikamwambia nilikuwa nimechanganyikiwa kwa sababu nilikuwa natafuta pesa na mtoto wangu amekwama. Akaniambia, "Kama umepata na garanta, haina shida." Nikamuuliza pesa ikaenda siku gani. Akaniambia kwa ofisi ya Sofco kijana, pesa ikaingia kesho. Hata ya Mungu niliamka na mtoto nikaenda shule bila tururu. Niliuliza mtoto wangu anataka atimikiwa hapa. Wakaniambia mama, sona huko uko na pesa ngapi? Nikamwambia sina pesa na nimengojea pesa. Wale nilienda na msichana mkubwa aliniambia mama ina upusi. Wamekuja bila pesa na niambia tupeleke mtoto shule. Hata Mungu nilitoka nikakaa kando. Bila nilikaa kando nikamwambia mtoto wangu usijali. Pesa sasa inaingia. Nikapigia mwalimu akaniambia Victor nimekuwa atakuwekea pesa. Siku gani kufika saa 9 kamili mtoto akaniambia mam pesa imeingia kwa simu yako. Nilikuja kukusaidia. Odeje, shikilia hapo hapo. Asante.